for a moment. Clap for Jesus, clap for Jesus. Hallelujah. Amen. We are going to listen to the words. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. We are going to hear the word of God. Nah. Tutamkaribisha Baba katika madhabahu. We are going to welcome our Father in front of the altar. Biblia inasema ya kwamba the Bible says wakati tunakuja kanisani when we come in the presence of God tunakuja kusikiliza we come to listen kuliko kuzitoa sadaka za wapumbavu giving offering for us. Wakati tunatoa sadaka hatujui kile tuko tunafanya and when we give offering we don't know what we're doing ni bure for nothing. Inabidi tusikie kwanza. We have to listen. Maana tujue tunachokifanya ni nini. And we have to know. Ndio kwa maana Biblia inatuambia tukae kimya tusikilize. That's why the Bible says we have to keep quiet. Na Biblia inasema tena ulinde mguu wako. And the Bible says keep your leg. Na kinywa chako. Wakati tuko kanisani, tunasikiliza kile Mungu anataka kufanya. Wakati wa mahubiri wa kufundisha sio wakati wa kuongea. Sio wakati wa kwenda nje. Ndio kwa maana Biblia inasema ya kwamba tulinde miguu yetu. Ili tusikie kile Mungu atakayesema na sisi. Are you ready? Are you ready? Yes. Let's clap for Jesus and welcome the man of God. Amen. Thank you. The confidence that you clap for Jesus, but you clap for us. But so let's be a man of Jesus. Thank you so much. Asante sana. Kwa hii muda. Get us. Oh, dunia Mungu alitupatia. Asante kwa hizo kwa madoda. Yeah. So. I was saying, I thank God for the grace, whatever He gave us this morning. I'm going to start here square level. Be here. Who are mahali hapa? More people, they wanted to come, let me to worship, but they don't get the time. Watu wengi walipenda kuja mahali hapa na kumwabudu Mungu lakini hakupata wakati. Be in the presence of our Father, Lord. Lakini kuwa katika presence ya Baba yetu Mungu. It's a great privilege. Yani ni neema sana. And thank you for coming too. Na asante pia kwa ujio wako. Can somebody say thank you, Jesus? Kuna yule ambaye anasema asante Mungu. Can you say thank you, Jesus? Sema asante Yesu. Alright. Asante. We are talking about Passover. Tulikaa tukiongelea kuhusu Pasaka. I hope that you have understood well what is the meaning of that. Na imani ya kwamba umeshaelewa maana yake nini. I will not come back to the previous weeks. Sita rudia katika juma ambazo zilipita ambao nilikuwa nikifundisha. But I'll give you the grace to come back to the teaching of last Sunday. Lakini tapatia neema ya kurudia nyuma kidogo katika mafundisho ya juma iliyopita. For that, who else have a question? Do you have a question? Kabla ya hayo, nani ambaye iko na swali? So that we can give you the clarity or the clear answer. Ili tuweze kupatia jibu sahihi na jibu ya kueleweka kama una swali. If there is no answer, na kama hakuna swali, we are talking of God, mothers, of Mother's Day. Wa mama, sikukuu njema wa mama. You look good. Unapendeza. Wow. You're most welcome. Karibu sana. I can't lie at you. When I see you like this, siwezi kudanganya wakati naona hivi. I'm very happy and nakuwa na furaha sana pia. I feel the love of God in this church. Nasikia pia upendo wa Mungu mahali hapa. Isn't it? So thank you so much for coming. I was talking about Passover.
I'm talking about Passover. Kwa hiyo nilisema kwamba nilikuwa naongelea kuhusu Pasaka. What dress can we dress? If what dress can we wear? Mavazi gani ambayo tunaweza tukavaa? When we are eating Passover. Wakati tunakula Pasaka. So, let me get it. We have to dress like this for us to eat Passover. Kwa hiyo naweza kuwasema kwamba kwani natubidi tuvae hivi ili tukule Pasaka? It is not the dress which you are dressing. Sio mavazi ambayo umeyavaa, hapana. It is not the way you wear. Sio jinsi unavaa, hapana. But there is a specific way of wearing when we are eating the Passover. Lakini kuna kuwa kuvaa kwa namna fulani ya kipekee wakati tunakula Pasaka. That is what we're going to learn today. Na ndio ambayo tutajifunza siku ya leo. Listen to me, my beloved. Nisikilize mpendwa. So, when we are eating Passover, wakati tunakula Pasaka, the Bible says, Biblia nasema, let's read again in Exodus chapter 12, verse 11. Atataka tusome katika kitabu cha Kutoka sura 12 mstari wa 11. Let's take our Bible. Acha tuchukue Biblia zetu. Exodus chapter 12, verse 11. Kutoka kichwa 12 mstari wake wa 11. I read in Jesus' name. Nasoma kwa jina la Yesu. And thus you shall eat it with a belt on your waist, number one, your sandals on your feet, number two, and your staff in your hand, number three. So you shall eat it in haste, number four. Your Bible reads. Biblia yako. So you shall eat it in us. It is the Lord Passover. Can we read in Swahili? Soma ya sex Swahili. Tutasoma kutoka 12 mstari wa 11. Inasema hivi. Tena mtamla hivi. Mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni, na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka ni Pasaka ya Bwana. Amen. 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 I love the right one. Mtamla kwa haraka. So you're gonna eat it in haste. Mtamla kwa haraka. So now I said, when God is talking about eating, what do you mean? Wakati Mungu anaongelea kuhusu kula, anamaanisha nini? When God is saying you're gonna eat, wakati Mungu anasema kwamba utakula, in John chapter 4 verse 34, katika kitabu cha Yohana, the back chapter 4 verse 34, sura yake ya 4 mstari wa 44, Jesus explained to the disciples. Biblia inasema kwamba Yesu aliwaelewesha wafuasi wake. I don't want to eat the food you are eating. Eti sitaki kula chakula ambacho mnakula mimi. My food is to do the will of my Father. Eti chakula changu ni kuyafanya matakwa ya Mungu. Hallelujah. Amen. The what? The will of my Father. Mapenzi ya Baba yangu. So now we are back now. For us, when God said to eat, what is the meaning of eat? Kwa hiyo tunaelewa wakati Yesu anasema kula anamaanisha nini? Ah. When he said you want to eat this with the lamb. Wakati anasema kwamba utakula hii una mwana kondoo. It means to do the will of God. Inamaanisha kuyafanya mapenzi ya Mungu. When you are eating the lamb. Wakati unamkula mwana kondoo. You are eating the word. Unakula maneno. The word. Unakula maneno ya Mungu. The word. Unakula neno. You are eating the word. Unakula neno. Yeah. So when you are eating the word, wakati unakula neno, the word must give the fruit. Neno inapasha kupatia matunda. And that fruit, na yale matunda, send you to do the will of that word. Yatakutuma wewe kuyafanya mapenzi ya ile neno. Mm. Yes. And that word, what is that word? Na ile neno ni that word is Jesus. Ile neno ni Yesu Kristo. And what is Jesus? Na Yesu Kristo ni nani? Is the Holy Spirit. Ni Roho Mtakatifu. Who is the Holy Spirit? Na Roho Mtakatifu ni nani? God. Ni Yesu. And who is God? Na Mungu ni nani? Is the Word. Ni neno. Who is the Word? Na neno ni nani? Is the Lamb. Ni mwana kondoo. And what is the Lamb? Na mwana kondoo ni nani? Is the bread. Ni mkate. Amen. Amen. Ah.
Hello. Hi. The dealer said, whatever the prophet spoke, what Elijah said, it was me. What Joel said, it was about me. Hallelujah. Amen. Now we have come to understand. When they are taking to the children of Israel, eat the lamb. Wakati wanawaambia wana wa Israeli kula mwana kondoo. If for them to eat what? Ni wao kula nini? It was the prefiguration. Yani ilikuwa ni kuonyesha of the lamb to become. Yani ilikuwa ni kuonyesha jinsi gani mwana kondoo atakuja. Other way. Kwa njia nyingine. It was the prefiguration. Ilikuwa ni picha to show the true lamb who gonna come. Yani kuonyesha picha ya mwana kondoo atakaye kuja. Amen. Amen. My beloved, you see you this Bible. Mpendwa, hii Biblia is talking about only Jesus. Inaongelea kuhusu Yesu peke yake. Even Adam. Hata Adam. Was about Jesus. Ilikuwa ni kuhusu Yesu. One day you understand that. Siku moja utaelewa hiyo. So that's why. Ndio kwa maana. We today. Sisi kwa leo, what we supposed to do? Kila mwezi tunapaswa kufanya. Because this is the Bible. Kwa sababu hii ni Biblia. Learning from it. Tuko tunajifunza kutokea huko. Hatuko tena katika wakati wa Yuda. We have to know. Ndio maana napaswa tujue. Actual things to do. Yaani mambo sahihi ya kuyafanya. That is what I'm teaching to you now. Haya ndio nakufundisha sasa. So the will of God. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu. For us. Kwetu sisi. About this teaching. Kuhusu haya mafundisho. To come out of Egypt. Ni kutoka nje ya Misri. My beloved, listen to me. Wapendwa wangu nisikilize. Egypt. Misri. With the eyes. Kwa macho yetu. It's good. Ni vizuri. Yeah. Au ni nzuri. But. Lakini. The reality of Egypt. Lakini ukweli wa Misri. Is evil. Ni mabaya. Amen. Amen. Yeah. You can enjoy. Unaweza ukafurahia. But lakini there is a price to pay. Kuna malipo ya kulipa. And that price. Na hayo malipo. You go in hell. Yani unikwenda jehanamu. Now God. Kwa hiyo Mungu want you to go in hell. Mungu hapendi wewe uende jehanamu. That why he telling you this way. Ndio kwa maana anakuambia haya maneno. Come out of Egypt. Toka nje ya Misri. Everything you have. Na kila chochote unacho. As the convener said. Kama jinsi mwongozi alisema. Come out with your children. Yani toka na watoto wako. Come out with your husband if you have. Toka na mume wako kama unaye. Come out with your sister if you have. Kaa toka nje na dadako kama unaye. Even your animals, come them out. Hata minyama yako toka nayo. Amen. Amen. What I'm talking about is you understand my language. Wakati naongelea hivi unaelewa lugha yangu. It's not physical things that I'm talking. Siko naongelea mambo ya kiroho ya kimwili. When you come out with, in Egypt. Wakati unatoka nje ya Misri. Come with everything you have. Yani toka na chochote unacho. In you. Ndani yako. You have elders. Ndani yako uko na wazee. In you there. Ndani yako. You have animals. Uko na minyama. In you. Ndani yako. You have children. Uko na watoto. When you have to come out of Egypt. Wakati unatoka nje ya Misri. You don't leave them there. Usiwache huko. Go. Toka nao. With them. Toka nao. Go worship the Lord. Wende umwabudu Mungu. Ndani ya Kanani. Oh yes sir. Amen. Asante kaka. So this is what we have to do. Kwa hiyo haya ndio mambo tunapata kufanya. Which dress can we now can we kwa hiyo tunasema mavazi gani ambayo tunapaswa kuyavaa? Is where we wait. Ndio pale ambapo tumesoma. We have to have the getting kidneys. Tunapaswa kuwa na mkanda kiunoni. Yes. I mean all tie belt. Yaani kuwa na mkanda kiunoni tumefunga kabisa. All right? Sawa? And we say why God? Na tunasema slowly. Why God instruct them to tie their belt? Na kasema kwamba kwa sababu gani Mungu amewaagiza wafunge mikanda viunoni? Na kila ambacho nakijua, when a person wants to eat, wakati mtu anataka kula, he cannot tie his belt. Hawezi akafunga mkanda anakaukazisha. Because the food, kwa sababu chakula yani chakula kitakuwa kama hakifiki vizuri. I see my mother when they have to eat. Niliona mama wakati wanataka kula. Yani wanakuwa naregeza kidogo. So that the food can ili chakula kifike vizuri. Amen. Amen. But God. Lakini Mungu is saying here. Anasema hapa
God is saying here. Mungu anasema hapa kwamba that for you to eat. Eat ili wao kula. You have to tight knife your belt. Inakubidi ukazishe mkanda wako. Mama Dani, you have to belt tight knife your belt. Mama Dani, inabidi ukazishe mkanda. Now what is the meaning of that? Kwa hiyo maana yake nini? We said the belt means the truth. Tulisema kwamba mkanda inamaanisha ukweli. According to Ephesians chapter 6 verse 14. Yaani kutokana na kitabu cha Waefeso ndivyo nasema. So now, kwa hiyo sasa Apostle Peter, yani huyu mtume Petro, I'm going fast because the message we talk to. Nikoenda haraka kwa sababu Apostle Peter, is Peter chapter 1 verse 18. Kwa hiyo mtume Petro, he said, anasema, tightening the belt, it is the understanding. Eti kufunga mkanda ni uwerevu. It is your understanding. Yani uwerevu wako ndio kufunga mkanda. How can we understand if we don't have ears? Ni namna gani tunaweza tukaelewa kama hatuna masikio? Now, kwa hiyo, what is the ears when we are talking about God? Ni masikio ni nini wakati tunaongea kuhusu Mungu? Why God say you have to tight nice? May the truth be on your waist. Hey, yani Mungu anamaanisha kwamba ukweli ukwe kiunoni mwako. The belt is the truth. Yani mkanda ndio ukweli. Your waist is the understanding. Yani kiuno chako ndio uelevu. Tunangoja. Your waist is kaandika. Kiuno chako ni uelevu. You cannot eat the lamb. Hauwezi kula mwana kondoo. If you are truthless. Kama hauna ukweli. The lamb. Mwana kondoo. Unblemished lamb. Yani ni mwana kondoo ambaye hana laana. So now you are eating it with lies. Kwa hiyo wewe unamkula na udanganyifu na uongo. You are eating it without understanding. Yani unamkula bila hata kuelewa. I don't want to know that people are there because if you come back. Sitaki niingie kinaganaga zaidi kwa sababu tutarudia tena. Lakini kwa taka nikueleweshe kitu hapa. Wakati unasikiliza maneno ya Mungu. Yaani usiyasikilize na ukweli. Yaani moyo wako ujitoe peke yake. Neti yoyo hakifi itself. Neti moyo wako ujitoe peke yake. So it means. Kwa hiyo inamaanisha. When you are giving yourself to God. Wakati unajitoa peke yako kwa Mungu. Also your ears. Unajitoa na masikio yako pia. Do not put your ears all over. Usitie masikio yako mahali popote. Today you listen to this one. Leo unasikiliza huyu. Today you listen to this one. Kesho unamsikiliza huyu. The Bible says. Biblia inasema. You are doing that. Kama unafanya hayo. Unafanya ukahaba. You are doing prostitution. Unafanya ukahaba. So now. Kwa hiyo. How many times you prostitute? Ni mara ngapi umekahabika? How many pastors you have you? Ni mapasta wangapi ambao uko nao? Prophet you have. Ni manabii wangapi unao? Today you are with prophet Kalabongo. Leo uko na sijui na nabii Kalabongo. Leo uko na Williams. Oh, we are Corona. Leo uko na Corona. You went up with Corona. Utaamka na Corona. So learn to discipline your understanding. Jifundishe yani kuwa na heshima ya kuelewa kwako. There was a guy I am batting to church, he said. Kuna ndugu ambaye nimemwaleza kanisani akasema. You know what? Eti unajua nini? If I don't go to church with my mother. Eti kama siendi kanisani na mamangu. I will be trouble that day. Yani hiyo ni shida kwangu. We are witness Jehovah. Yani si ni watemwe de Jehovah. I cannot miss if I miss. Yani nisiwezi kosa kanisa. I fear that is dollar is impossible. Lakini neno na kabisa jamani gani kabisa mrefu bogani. My people, learn to discipline your understanding. Ndugu zangu, jifundishe kuwa na heshima na adabu kwa kuelewa kwenu. So now, kwa hiyo sasa, for you to avoid your pants to go down. Ili wewe uepuke mbogo zako zisianguke. You have to tight your belt. Inakubidi ukazishe mkanda. I don't want people to see your nakedness. Sitaki watu waone uchi wako. What is your nakedness? Uchi wako ni your wickedness. Your disadvantage sight of yours. Utupu wako ni nini? Utupu wako ni yale mambo ambayo yanakufanya kuonekana mdhaifu. Mambo ambayo yanakufanya kuonekana wewe mtu mbaya. Don't. It's nice.
usisubutu, yani chunga vizuri. At your work, when you have to know, there are some people here, they don't know that you are Christian. Kazini mahali ambapo tunakwenda, kuna watu wengine hapa wako hapa lakini hawajui kama ni wa Kristo. If Fali came to do a concert, you go. Kama Fali anakuja kufanya concert, wewe unaenda. Wakati mkuu came to sing, you go. Wakati watu mkuu anakuja kuimba, unaenda. Hey, unachazwa. So I wonder which spirit makes you to do. Kwa hiyo mimi najifikiria kwamba roho gani ambayo inakufanya kwa hivi? Discipline on the Sabbath. So number two, shoes on the feet. Kwa hiyo kitu cha pili, viatu miguuni. You say about shoes on the feet. Tunaongea kuhusu viatu miguuni. We are in the same Ephesians chapter 6 verse 14. So katika kile kitabu cha Waefeso, which the Bible says, pale ambapo Biblia inasema shoes on your feet means the zeal. Make viatu miguuni mwako inamaanisha bidii. Yeah. Your zeal, mama. Bidii yako. Your zeal, papa. Bidi. When you are eating the lamb, wakati unakula mwana kondoo, you have the shoes. Inabidi ukue na viatu. Why? Kwa sababu gani? Where we are going. Kwa sababu mahali ambapo tunaelekea. Kuna kuwa shida huko. No, I am preparing you. Ndio kwa maana niko nawaandaa. You cannot eat the lamb with your slippers. Hawezi ukakula mwana kondoo na kanda mbili zako. There is no protection. There is no protection. Hakuna ukingo. And we said Ephesians 6 verse 14, it tells us that it means a zeal. It is the shoes on the feet means a zeal. Na kisi wasoma katika kitabu cha Waefeso kwamba bidii au viatu miguuni inamaanisha bidii. Like we are here. Kama jinsi tuko hapa. We have our church, I said it last week. Tuko na kanisa letu. We need people to give themselves, to give themselves, I'm not talking about them there. We need to give themselves to church. Tunataka watu wajitolee kanisani. You cannot eat the lamb of God, you're eating the word of God. You still the same since last year. Hawezi kuwa unakula mwana kondoo na bado unabaki vile vile toka mwaka jana, yani haubadiliki huko vile vile. That means you just sit on, you come, you sit and you go. Yani wewe ni kuja tu unakaa na kwenda, kukaa na kwenda. It's not good. Sio vizuri. Have the zeal. Kuwa na ile bidii. Look what you can do in the church. Tazama kile ambacho unaweza kukifanya kanisani. Be always the first to do. Kuwa mtu wa kwanza kila siku kufanya hicho kitu. I know that my sister sister will do this, will do that. Najua kwamba dada fulani atafanya hiki, dada fulani atafanya hiki. Even, you know, sometimes I'm very, when I'm somewhere doing the work and my heart is here, I say, if I am not at church, there is a mess there. Unajua wakati nakuwa niko fast fulani, niko nafama mambo yangu, na najua kwamba wakati siko kanisani, ni kuna kuwa kitu ambacho kitenda sawa. But can you change and understand this word? Lakini unaweza kubadilisha na ukaelewa hii neno. That even pastor is not allowed. Nasema kwamba hata kama pastor haipo, the first mimi nitakuwa pale everything. Na nitapanda kila kitu. What blessing? Baraka gani? Amen. Some of you was doing it back home. Wamoja wenu mko mnayafanya huko nyumbani. But what changed you here? Lakini kitu gani kimekubadilisha hapa? Take your zeal again. Take your zeal. Take your zeal. Take your zeal. Take your zeal. Kamata bidii yako. Not by forcing. Sio kwa kukazania. No. Hapana. Because you have eaten the Passover. Kwa sababu umeshakula tayari Passover. Iko ndani yako. It must come out now. Inapasha kutoka sasa. In what you say, me, I have made a vow. Ndani ya roho yako nasema kwamba mimi nimefanya agano. Never miss the service. Sitakosa tena kanisani. This you see. Yaani hiyo ni bidii yako. So now, haya sasa, let me go faster because a lot of things is here. Let me go faster to haya topic. Acha niende haraka katika kishina cha leo. But you know, before the post in 2 Timothy chapter 2 verse 4. Kabla sijaendelea katika kitabu cha Timotheo, the Bible says, Biblia inasema, at the last time, kwa wakati wa mwisho, people will be betrayers. Watu watakuwa, people will love money. Watu watapenda pesa. People will lose love. Watu watapoteza upendo. People will not people will love the world. Watu watapenda ulimwengu. No, I need that word. Another word. People will love the world. Watu watapenda dunia. Yes. So and the love of God will not be in them. Na upendo wa Mungu hautakuwa ndani yao.
See what is happening in Australia. Tazama kile ambacho kinatendeka po Australia. If my God knew that Australia would be a peace country. Ni kama vile Mungu alijua kwamba Australia itakuwa nchi ambayo itakuwa busy. A country where people who only take care of themselves more than things of God. Mahali ambapo Mungu alijua kwamba watu watajipenda kuliko mambo mengine. But the Lord said, lakini Biblia inasema, if you are doing that, kama unafanya hayo, it is a case. Ni laana. So now, kwa hiyo, I want you to understand, ninataka uelewe kwamba, that if you put your mind in this world, kama unatia akili zako katika hii dunia, the pleasure of this world, yani ufurahivu wa dunia hii, you know you end in hell forever. Unajua kwamba utaangamia jehanamu milele. Which is not good. Ile ambayo haitakuwa vizuri. Please. Kwa hiyo tafadhali. This is my advice before me to carry on with the word. Hii ni ushauri wangu kabla mimi sijaendelea. Put God first in everything you do. Mutie Mungu kwanza kabla kufanya chochote. I said again, put God first in everything you do. Nasema tena mtie Mungu mbele kwa kila kitu. Bless to whoever understands this. Baraka kwa yule ambaye anaelewa hii. Curse to whoever does not understand. Na laana kwa yule ambaye haelewi. That said the Lord. Ndio Mungu anasema. Now, I want to finish with those two elements. Kwa hiyo nataka nimalize na haya mengine mambo mawili. The dress of the Passover. Mavazi ya Pasaka. Do you know the plan of the devil? Unajua mpango wa shetani? Is to deviate you. Yani ni wao kukupoteza. From the will of God. Katika mapenzi ya Mungu. Always you have to understand. Kila siku inabidi uelewe. The plan of the devil. Mpango wa shetani. Always is to deviate you. Yani ni kile yeye tu kukupoteza. From the will of God. Katika mapenzi ya Mungu. The devil will give you more reasons. Shetani atakupatia masababu mingi sana. And the surprising that those reasons they are true. Na kile mchangala ni kwamba yale masababu itakuwa ni kweli. You know how things work. Unajua jinsi gani mambo yanatumika. It is true those reasons they are true. Ni ukweli yani hayo sababu ni kweli. But they are not important to God. Lakini hayana maana kwa Mungu. Why? Kwa sababu gani? Because God said. Sababu Mungu alisema. If you want to follow me. Kama unataka kunifuata. Take your cross. Chukua msalaba wako. Now that cross. Kwa hiyo huo msalaba. A lot of things. Unakuwa na mambo mengi. Discouragement. Yaani unakuwa na challenge tamaa. Kushindana. Challenges. Inakuwa mambo ya kushindana. People to insult you. Watu kutukana. People to take you away. Watu kupeleka pembeni. You don't deserve. Yani hausaini. Who told you to sit in that chair? Eti nani kuambia okay kwa hii kiti? This is my chair. Hii ni kiti yangu. But if you are not wise enough. Lakini kama wewe hauko na akili. You get discouraged. Utakatishwa tamaa. Those are the bitter salads of the devil. Hayo ndio nywele salali ya uchungu ya shetani. My friend, the devil has got his own bitter salad. Mama espeta shetani anakuwa na salad yake ya uchungu. This is when you say, and you have reason. You see that this is a reason. Yani unaona kabisa hii ni sababu kabisa. That means you have a reason to get upset. Yani unakuwa na ile sababu kabisa ukasirika. But is it important? Lakini ni ya maana hiyo? For yourself? Kwa nafsi yako? Amen. Fikiria mara pili. As I say, kama nilivyosema, when you don't have the shoes, wakati hauna viatu mguuni, jangwani. They are scorpions. Kuna kuwa maskorpion. They are serpents. Kuna kuwa nyoka. They will bite you. Zitakuuma. You have to wear shoes. Inakubidi uvae viatu miguuni. Need the shoes. The gospel. Yani ujumbe, The shoes, the gospel on the seal must be in you. Yani ile bidii inapaswa kuwa ndani yako. Kwa fundo wetu wako. You are full of the problem. Yani uko mbele ya shida. The shoes will cover you. Vile viatu vitakusaidia. You are full of the problem. The shoes will cover you. Yani unaona shida, ile viatu vitakusaidia. You know why you
I got somebody who clap for Jesus. Understand these things. Eleo haya mambo. A lot of people, they don't have to wear the shoes. What wengi hawavai viatu? Even they like some, they like slippers. Wanapenda mathongs. The faster feet. Yani mbila wakanda mbilo mbio mbio kuchomeka. You just wake up from your bed. Yama amka tu kitandani. The shoes take me time to wear. Viatu utalisumba kukufunga makamba. Let me take the slippers. Ata tu nivai kanabili yene. But where you are going? Lakini ya mahali unaelekea. The scorpions. Kuna kwa scorpion. Kuna kwa nyoka. I'm waiting for you. Zina kusubiri. God, if this is to understand this message. Hey, Mungu, kama watu wanaelewa hii ujumbe, asante sana. Where are your shoes? Viatu vyako viko wapi? May your gospel be in you. Yani injili yako ikuwe ndani yako. Let the seed be in you. Ile bidii ikae ndani yako. When they come to do stuff which they are not conforming to God, say, ah, this. Wakati wanakuja kuyafanya mambo ambayo mfurahishi Mungu anampendea, anasema atokee huko, sitaki. This is what I want to talk about, the stick in hand, number two. Ndio kitu ambacho nitafuta nikisema kuwa na fimbo mkononi. This your stick. Yani fimbo yako. So when you are eating, eti Biblia inasema wakati unakula, you must have your stick in hand. Inabidi ukuwe na fimbo yako mkononi. I prefer to have an example here. Ningependa nilikuwa hata na mfano hapo. So you are eating. Kwa hiyo huko unakula this side. Yani inga hapa hivi. And your stick is on this side. Yani fimbo yako katika mwingine upande. You are very careful. Yani uko angalisha sana. Hey. Amen. Everyone. Kila mtu who comes with negative word. Ambaye atakuwa na neno ambayo katisha tamaa. Your stick. Fimbo yako. Inapiga. Everyone. Yule yote coming to disturb you. Anakuja kukatisha tamaa. Yani fimbo yako inakoma. You are eating the lamb. Yani unakula mwanadamu. You are eating the lamb. Yani unakula I did not come here to do a game. This is my life. I've come to do this. It's either hell or heaven. Don't make things which I don't want. Please, this. I know we are friends, but we are not with the words. Let me hear it. Mimi niko nakula mwana kondoo. Toka. Move. The stick. Yani fimbo to defend you. Inakuwa ni ya kukutetea wewe. Amen. We don't eat by sitting down. We don't eat by sitting down. Hatukuli kwa kukaa chini. We are eating. Tunakula by standing down. Wakati tumesimama. With our stick. Na fimbo zetu mikononi. Because why? Kwa sababu gani? I want to leave Egypt. Kwa sababu mimi nataka nitoke Misri. I don't need them. Sitaki mchezo. I don't need job fees. Sitaki mitani kabisa. Yes. You must have that stick of traveler. Inakubidi ukuwe na ile fimbo ya usafiri. Yeah. You see all prophets they were having this. Unajua hata manabii wote walikuwa na fimbo zao. The Bible, everything is cynic. Everything has got a meaning. Yani katika Biblia kila kitu kina maana yake, kina mfano wake. Kila kitu. The prophet, they had a stick. Manabii walikuwa na ile fimbo. They are climbing the mountain. Wakati wanapanda mlima, the stick is helping. Ile fimbo kina wasaidia. Fimbo inasaidia. Fimbo inasaidia. Fimbo inasaidia. Athletic hand. Inakubidi wada mikononi. When you are eating the lamb. Wakati unakula mwana kondoo. God. Come on. We are not here to waste time. Hatuko hapa kupoteza muda. We don't belong in Egypt. This is still a one I miss. We have to focus there. Inatubidi tuendelee, tutazamie mbele. Number 4 in the Bible says. Na kitu cha ile Biblia inasema. In army. Yes. Unakula kwa haraka. Eating in army. Unakula kwa haraka. You waiting in Egypt. Unasubiria nini huko Misri? How long you have been in Egypt? Muda mrefu gani utakaa? What did you profit from Egypt? Ulipata nini huko? You have suffered enough. Umeteseka vya kutosha. Witchcraft. Prostitution.
unaenda kumshukuru kuiba vitu hawi au that is exit kama haulipi kitu uli ya Misri you are stealing unaiba you are fool how many people you are saying I will give you when you give me but you don't ni watu wangapi ambao wanambia kwamba nitakupatia ushanipa lakini asikupa wao you are foul wa moja wenu mmeidea some of you don't like that see you foul in the church wa moja wenu mnatenda uoga mnaidea hata kanisani How many times you remain in Egypt? Ni marangapi utabakia Misri? Amen. You cannot ask God say God give me my own ass mpaka Bwana wa bantu. Ndio unapenda kwa wewe. Hapo gani wewe? Hawasema wewe Mungu nipatie wana wangu. No, you just need someone's husband. Why? Why only you? So to say this is the truth that there are some of people here. You are stealing. Samani kwa kusema hivi lakini kuna watu wengine mnaiba, mnaiba. How many times you want to remain in Egypt? Ni mara ngapi unataka ubaki Misri? I know the word is sending you. Najua neno na kuumiza. This is the word. Hii neno huku kama uko. Hii neno kusaidia kutoka Misri. Sina neno lingine. Because I'm reading only the Bible. Kwa sababu mimi nasoma Biblia tu. Yes. Eating in hurry. Kula kwa haraka. You are coming out fast of Egypt. Yani unatoka huko haraka sana. You go by to Egyptians. Yani hautaki hata useme eti bye bye. If you never is Egyptians. Kama jirani yako ni Misri. Ukimulaga. You evangelize you otherwise. Ataanza kukuhubiri mambo mengine. You evangelize you know what? Atakwambia unajua. Unajua hata kesho naweza aenda. No. Misa itakuacha. Moses is going tonight. Musa anaenda leo usiku. I have to follow him. Na pacha nimfuate. I cannot remain. See, where is it kabaki? Sorry. Samahani. You know, I love you so much. Unajua nakupenda sana. I love you more than love. Unajua nakupenda kisa kwa kanisa. Kwenda Kanaani. Remain with your love. Wewe baki na upendo. I'm going to the one. Mimi naenda kwa yule mwanae ni with all condition. Kuna baba ananipenda bila condition yoyote. You know what? Unajua nini? That's why. Ndio kwa maana. Moses said. Musa akasema, "Come out with everything." Eti toka na kila kitu. Amen. Jesus said. Yesu akasema, "When my time will come." Eti wakati muda wangu utafika. Families will be separated. Eti ma familia atagawanyika. Because of my way. Kwa sababu ya neno langu. Amen. When my time will come. Wakati muda wangu utakuja. The children will be their mother. Watoto watawakana wazazi wao. Kwa sababu ya neno. My mother, if you are not agree with me, mama yangu kama hauamini pamoja nami katika neno. You are my mother, yes. Ndio kwa mama yangu. But leave me to follow way. Lakini acha nifuate neno. You are my my husband, yes. Ndio kwa mama yangu. If you don't to pray. Kama utakuomba, please let me pray. Samahani, niache niombe. Amen. When you go in heaven, wakati unaenda mbinguni kwa mke wako, au utaenda mke wako. Your wife is saying you don't go to church. Oh, mke wako anakuambia sende kanisani. Your husband tell you don't go to church. Mama anakuambia sende kanisani. Wait. Okay, wewe subiria. We meet in heaven. Subiria utakutana mbinguni. But they told me that any oh, naona. Bali niambia nani alikwambia nani? This is a preparation for us to go in Canaan. Hii ni kujiandaa kwetu sisi kwenda Kanaani. Amen. Don't allow nonsense. Usikubali ya mambo machafu. Kata kabisa. Say me with God. Sema mimi na Mungu. Paul says in Romans chapter 8. Paulo akasema katika kitabu cha Waroma, Warumi, no suffering. Eti hakuna mateso. And a poverty. Au umaskini. And a problems. Au shida. Affliction. Yani mama separate me from the love of God. Hakuna kitakacho nitenganisha na upendo wa Mungu. Amen. But you, lakini wewe, a simple things, kitu kadogo. You go back, unarudi nyuma. Let me this word. Acha tumie neno. Jeremiah chapter 48 verse 10. Let's read it. Jeremia 14:11. Thank you Jesus for your word. I think I'm helping somebody. Nafikiri kwamba namsaidia mtu fulani hapo. Let's say what the Bible says. Mstari wa 10 nasema nini? Oh, Father, thank you. Jeremiah chapter 48 verse 10. The Bible says. Biblia inasema. Can I read it? Naweza nikasoma?
Jeremiah is after Isaiah. Jeremiah katika iko nyuma ya Isaya. I read. Nasoma. 48 verse 10. 48. I want all of us to read it. Next time, try your best to come within your part. Muda mwingine jitahidi atakuja tena iPad yako kuna kwa Biblia ndani yake. The Bible says. Mstari wa 10 Biblia inasema. The Bible says. Tusome. Cursed is who does the work of the Lord deceitfully. And cursed is he who keeps back his sword from blood. In Swahili papa kami. Aibe. Sorry, I'm not sure. I'm not sure. I'm Amen. Na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Alaaniwe anayezuia upanga wake usimwage damu. Oh yes. Amen. Hallelujah. Amen. Can you say amen? It's not me, the Bible. Say amen. Sio mimi ni Biblia. What is your work? Kazi yako nini? Your work. Kazi yako is to leave Egypt. Ni kutoka Misri. And follow Jesus. Na kumfuata Yesu. Now. Kwa hiyo, curse whoever laana kwa yule yote does not want to leave Egypt. Ambaye hataki kutoka Misri. Follow Jesus. Kumfuata Yesu. Are we telling you? It is a curse. Yani ni laana. I've said it before. Kama nilivyosema mbele. Wakati unakataa. Make peace with your heart. Kufanya amani na roho yako. You know when you suffer your heart does not. Unajua wakati unautesa unatesa roho yako Mungu afurahi. Siku nyingine. You see a person. Unaona mtu. I told you, let me remind you this teaching and then I'll come back. I said to worship God is to work for God. Nilisema kwamba kumwabudu Mungu ni kumtumikia. Na Biblia inasema Moses tell Pharaoh to set my people free. Na Biblia inasema kwamba Mungu alimwambia Musa ambia Farao aachie watu wangu ili waende waniabudu. Wakati wanaenda kuabudu inamaanisha waenda kumtumikia Mungu. Now when you, kwa hiyo wewe unamtumikia Mungu, unamtumikia Mungu na negligence na ulegevu ni laana. You understand this? Unaelewa hii? Now there are people. Kwa hiyo kuna watu they value themselves too much. Yani wanajisamanisha peke yao kuliko kumwabudu Mungu, kuliko kumtumikia Mungu. Serving God is not what I'm doing. Kumtumikia Mungu sio haya bana afanya. But when you are serving God, when you are worshiping, wakati unamwabudu, you are serving him. Unakuwa unamtumikia Mungu. Now you value yourself too much. Kwa hiyo unajisamanisha peke yako sana. More than the way. Kuliko neno. You know, let me. There is a guy in back home. Anjua kuna kijana huko nyumbani. That guy. Huyo jamaa. His mama can know that guy. Who was helping too much. He was helping me too much. Alikuwa anisaidia sana. He was helping him. Alikuwa anamsaidia pastor sana. One day he decided to go in Botswana. Siku moja akaamua kwenda Botswana. Before going Botswana. Wakati anataka kwenda Botswana. He thought the evangelist. Alikuwa ni evangelist pia. Said,
you know the way of bringing it across. They say in it is flavor, the language of back home. They say, you know, I was waiting our brother. Waiting. Even I end up in the Botswana. Let's see if this way will go forward. It's a chance you only come across the delay. Now, I don't want to mention this man because it's in Malawi. That guy wants to speak to Pastor Joshua. Why are you going to come here, son, Pastor Joshua? Said, if I be a man of God, Pastor Joshua, he will go. Ataenda. And after him, na baada yake, God will send millions here. Mungu atatuma watu mingi sana. And he is going to expire there. Na ataenda kule atatupa samani. Until today, paka siku ya leo, he never be a man of God again. Hakuwaga tena mtumishi wa Mungu. He wanted to show people that I am the one who helped financially with this. Alitaka kumuonesha kwamba mimi ndio namsaidia. Alikuwa ni mtumishi wa Mungu kabisa. People came in the church. Watu wanakuja kanisani wakati anahubiri. People think, watu wanafikiri, without them, bila wao, God will not save people. Mungu atasaidia watu. Kuokoa. Mungu ataokoa watu. Even me I'm preaching it. Hata kama mimi niko nahubiri hapa. If I say, hata kama anasema naacha kazi ya Mungu, God will open another one. Mungu atafuta mwingine stronger more than me, tena na nguvu zaidi yangu. Now why are you working the work of God with the vision? Kwa sababu gani uko unatumia kazi ya Mungu na uregevu? Why? Kwa sababu gani? You think that you are better? Wajifikiria kwamba ni wewe tu. Acha nimwambie kitu. I want you to resolve nice here. Nataka tuongee vizuri hapa. Imagine here on earth. Fikiria hapa duniani. How many people are dying? Ni watu wangapi ambao wanafariki? How many people are dying? Ni watu wangapi wanafariki? With the catastrophe. Na hii catastrophe of the world. Ya dunia. You hear water here. Unasikia maji huko. People they die. Watu wanakufa. Here there is fire. Eh, moto. Bushfire like no sir. Bushfire kama kisi. Watu wanakufa. Do you know how many people they die at the time of Jews? Ulijua ni watu wangapi walikufa kwa wakati wa after the death of Jesus. Baada ya kifo cha Yesu. 6 million more than ever. Yani watu zaidi ya milioni 6. They died. Walikufa. From the tribe of Jesus. Katika kizazi cha Yesu. Physically they died. Yani walikufa kimwili vivi. Now how much more you? Kwa hiyo sasa wewe kivipi? Oh. Which you are not even the neighbor of Israel. Wewe ambao hauko hata jirani wa Israeli. You are not even a Palestinian one. Yani hauko hata Palestine. You think you are better? Yani unajifikiria kwamba ni wewe tu. Others who died. Kuliko wengine ambao walikufa. How many people died with coronavirus? Ni wangapi ambao walikufa na corona? How many people? Ni wangapi? If that virus is true or not, it is the those who they did it, they know themselves. But I know I was watching these people they died. Lakini mimi sijui ni kweli, lakini niliona kama niko naangalia TV na watu wanakufa. In India. How many people are dying every day these days if you are watching TV? Watu wangapi wana kufa India? Watu wangapi? But you are here. Lakini wako hapa. You lenga lenga, you eat gari, you eat mkinono, you are full, you think that you are well, you are full, you become full of yourself. Yani unakula, unashiba, unajifikira kwamba ni wewe. You despise God. Yani unaanza hata kumdharau. I know my God, I never despise God. Eti wewe mimi najua Mungu usiwahi kumdharau Mungu. Do you know who is God? If I ask you is God, you want to tell me. Hivi ukarasa unamjua Mungu, kuuliza Mungu ndio utaniambia. You say the one who created heaven and earth. Will you know how he created heaven? Unasema tu wewe ni yule ambaye ameumba mbingu na nchi. Kwani unajua jinsi gani aliumba? But he gives you this sense of living. Lakini anakupatia hii neema. Look how you treat people. Tazama jinsi gani unachunga watu. Unafikiri kwamba ni wewe tu kuliko wengine. Look at them from down to up. Yaani watazama kuanzia chini mpaka juu. They are pure special here. When they meet a person once, they know when to describe him. Yaani kuna watu wengine akishakutana tu na mtu pale pale tayari shajua jinsi gani atamsema. Unaona Pastor Christian iko na mambo makubwa au yeye kuona? That he met me once. Lakini acha ni watu limoya tu. So
Listen to me. Kwayo nisikilize. Be humble. Jishushe. Wait for God. Mtumikie Mungu. Be humble. Jishushe. There is nothing in trouble. Hakuna cha kujivunia. Sometimes when I was young, I was too much proud and the pride of myself. Wakati kwa bado mdogo nilikuwa najivuna sana. By God's grace, I was too much intelligent for school. Kwa sababu kwa neema ya Mungu nilikuwa na akili sana shuleni. There's a time my father told me that. Kuna wakati babangu ananiambia fa. Don't want to live with people. Eti kama unataka kuishi na watu. Eti wewe unaishi na minyama huko. It was me, was my friend, one of the young. I don't know. Ukiniuliza nani ambaye alikuwa rafiki yako wakati kwa bado mdogo school. Full of myself. Sababu nilikuwa najisikia. Thing with my uncles to school. Yaani nilikuwa nashindana na wajumba zangu shuleni. When they fell, I laugh at them. Wakati wanashindwa nacheka. This is how the life of great people are. When they see others they fail, they are taking me and this. Ndio gisi watu wa sasa wako kwa sasa. Yaani wakiona mtu anashindwa wanacheka, wanakuwa kama ni vitu vya kupendeza. Acha nishauri. Do you think those who are divorcing, they wanted to divorce? Unafikiri kwamba wale ambao kuna divorce walipenda divorce? Who get married for him to divorce? Nani ambaye alimoesha juu, yani nani ambaye anaolewa ili a divorce baadaye? If you are good to your husband, kama uko vizuri na mume wako, be humble. Jishushe. If you are good to your wife, kama uko vizuri na mke wako, be humble. Jishushe. You are not special than them. Wewe hauko mtu mzani, hauko zaidi ya wengine. That is a simple example of pain at pain, comme on dit en français. It's a simple example I give you. Yani hii ni mfano kidogo ambao nakupatia ili uelewe. It is hard. Without you, ni vigumu bila wewe. I said it is hard. Nasema ni vigumu. Now without you, kuliko kwa sasa bila wewe. Or with you, au na wewe. The will of God will remain forever. Mapenzi ya Mungu yatabaki milele. I said again, with you or without you. Yani sasa tena ikuwe wewe au bila wewe, the will of God will remain. Mapenzi ya Mungu yatabaki vile vile milele. It is a blessing when you are worshiping God. Ni baraka wakati unamtumikia Mungu. The Bible says, Biblia inasema, cursed, laana, be to that keep back his soul from blood. Laana ni kwa yule ambaye anauzuia upanga wake usimwage damu. Amen. Maybe you never know this verse. Labda unaweza kuwa ujui hii verse na ujui maana yake, acha ni ku. The word of God is a sword. Neno la Mungu ni upanga. Hallelujah. Amen. The word of God is what? A sword, upanga. But if you keep it, lakini ukichunga, you don't want that sword to cut. Hautaki ile neno yako au ile upanga wako ikate. And to release blood. Na imwage damu. God said it is a curse. Mungu anasema ni laana. When the world wants to kill that animal in you. Una wakati wanataka kuua ile mnyama uko ndani yako. But you refuse. Lakini unakataa. Wao una kabisa una. Like the one who keeps the firstborn. Yaani unamtetea kama wale ambao wanatetea watoto wao. No, I don't want to kill. Oh, sitaki kuua. Sitaki kuua mtoto wangu mzaliwa wa kwanza. Wait. Subiri. You are your firstborn. Wewe na mtoto wako wa kwanza. Hell is waiting for you. Jehanamu nawasubiria. Let that sword is in you. That sword kill that animal. Acha ule upanga uko nao uue ule mnyama. There are people that can confess everything. Oh, kuna watu ambao wanaanza kutubu kila kitu. But there are one thing in him which doesn't want to release. Lakini kuko kitu ndani yake ambacho hataki kiachia. Yaani anakibembeleza, anakichukulia cha samani sana. The Bible says you are cursed. Na Biblia inasema kwamba umelaaniwa ukifanya hivyo. You are working this work, you are worshiping God with negligence. Yaani unamtumikia Mungu na negligence. You are waiting people to tell you, can you worship the Lord? Unasubiria watu wakwambie simuabudu Mungu. I have a question to everyone is in this place. Niko na swali kwa kila mtu ambaye yuko mahali hapa. There are sometimes Saturday you don't work. There are sometimes. Kuna muda mwingine siku ya posho hautumiki. But you decided not to do what, not to worship. You decided not to worship. Lakini unaamua usimwabudu Mungu. Are you doing it
negligent or are you doing it with strength, with sin? Uko nafanya hivyo na negligence au unafanya na kujisifu? Understand? Eleo. The way it says. Biblia nasema. It is a curse. Ni laana. Protocol can control people. It is a curse. Ni laana. And do not backslide. Na usirudi nyuma. The children of God, they understood these things. The children of Israel. Wana wa Israeli walielewa ya mambo. The way they are doing things faster. Ndiyo kama anakuwa nafaa vitu vyote kwa haraka. Ili waende wamtumikie Mungu. Until Moses said. Hata baadi Musa kasema. Do not give anymore. Eti musitoe tena. You are embarrassing people. Eti Mungu anapatisha watu haya. When God gonna tell you that? Ni siku gani Mungu atakwambia hivyo? Say my daughter, you have given me enough. Asema kwamba eti mtoto wangu umeshanipatia vya kutosha. Don't give me. Usinipe tena. You. Wewe. You. What are the people doing? Don't you? Wewe. You don't specify that. That my daughter. Okay. Me and Moses. Okay. Kwa hiyo sema mfano mimi ni Musa. Don't give it again, Natasha. Oh, Natasha, usitoe tena. You have given a lot. Umesha toa sana. Where and when? And when? Wapi na siku gani? And they said that to know God. Elewa kwamba kumjua Mungu. Is another thing. Ni kitu kingine. And to do what God said. Na kufanya yale ambayo Mungu anasema. Ni kingine kitu pia. Everyone will tell you that to know God. Kila mtu anaambia kwamba anajua Mungu. But you don't. Lakini hapana bado. Now I'm teaching. This is a real God I'm teaching. Kwa hiyo huyu ndio Mungu akwenda kufundisha. Because when you have a zeal, kwa sababu wakati uko na ile bidii of doing things of God, ya kufanya mambo ya Mungu, doing them, yafanye. You know what the Bible says in John chapter 2 verse 7? Unajua ile Biblia inasema katika kitabu cha Yohana chapter 2 verse 7, sura ya 2 mstari wa 7, the zeal of your house, eti bidii ya nyumba yako, before me, the zeal of your house before me, before me. I don't know speaking for anybody. So the zeal of your house before me. Listen. I don't know this. Le sel de ta maison me dévore. But I don't know how to speak in Swahili. So that means I desire to live and to remain in the house of the Lord. Eti napendelea kuishi na kubaki katika nyumba ya Bwana. Forever. Yani milele. Forever. Milele. Why they been saying? Ndiyo kwa maana Daudi akasema, of your house is one. Eti bidii ya nyumba yako inashangaza. What the insult God, it come upon me. Yale ambao wanamtukana Mungu. You are right at the point, Psalm 69 said, you are at the point when you see pagan, you see that they are insulting you. Yale nafika kiwango ambacho wakati unaona hao wapagani na kama wanakuchamba wewe wanakutukana. When you see they are doing things, wakati unaona nyambe ambao wanafanya, you feel bad in you. Yani unajisikia vibaya ndani yako. That is what they are saying here. Ndiyo ambayo Daudi alisema. That they insult God. Eti wanamtukana Mungu. But me, I feel bad. Lakini mimi nasikia vibaya. Are you getting what I'm talking about? Uko naelewa kile ambacho nakiongea hapa? I'm summarizing the word to finish. Niko najaribu kuyatia mahali pamoja in a use your zeal. Use your zeal. Tumia bidii. Number one. Kitu cha kwanza. Dress. You have to tie what your belt in your waist. Inakubidi ufungi mkanda wako kiunoni. Truth and understanding. Ukweli na uelevu. Number two. Cha pili. Put your shoe on your feet. Tia viatu vyako miguuni mwako. Your zeal. Bidii yako. Number three. Cha tatu. Stick in your hand. Have a stick in your hand. Kuwa na fimbo yako mikononi mwako. For protecting yourself when you are going and when you are eating the Passover. Kwa kujitetea peke yako wakati unatembea na wakati unakula mafunzo. Na cha nne, kula kwa haraka. Because we don't need to remain in Egypt. Kwa sababu hatutaki kubaki Misri. Hallelujah. Amen. With your stick. Na fimbo yako. Stand still. Simama imara. Don't sit. Usikae chini. When we say don't sit. Watu wanasema usikae chini. When you are sitting, you are distracted.
wakati unakaa unakuwa distressed, but you know security, like unajua security, they always spend, wachungaji kila siku wanakuwa nasimama kwa kujitetea peke yao, yani wanakuwa kwa tayari eating this hand, yani wanakula ingambo, beating top top people, yani wanaongea na kupiga wale ambao the animal come out, na kama kuna mnyama ambao anakuja, hey, ondoka. That is the way we are to do. Ndiyo jinsi tunapasha kuwa. In all, ndani ya yote, understand, elewa the purpose of God, elewa shabaha ya Mungu as to go out of Egypt. Ni kwetu sisi kutoka nje ya Misri with everything we have, na kile chote ambacho tunacho. Egypt is not our place. Misri sio nafasi yetu. Please, tafadhali. And remember, pia ukumbuke, when I'm worshiping God, wakati niko na mabudu Mungu, I'm working for God, wakati namtumikia Mungu, it is for my own good, ni kwa ajili ya uzuri wangu. Remember always that. Kumbuka hivyo kila siku. I can be to church or not. Naweza kuja kanisani au hapana. The church will go on. Kanisa itaendelea. With you or without you. Na wewe au bila wewe. The church will never die. Kanisa haitakufa. When you come, wakati unakuja, you are doing good for your own. Unafanya vizuri kwa ajili yako peke yako. Not for pastor. Sio kwa ajili ya pastor. Never. Because me, kwa sababu mimi, I can do a church with my wife in my house. Naweza nikafanya kanisa yangu na mke wangu nyumbani. I am here to help him like lakini Moses. Niko hapa kusaidia kama Musa. Love this word. Penda hii neno. Share this word. Changia hii neno. Read it. Isome. Leave it. Na uishi. So that, ili, when the lamb, when the time of the spouse will come to take the wife, wakati ambapo mume atakuja kuchukua mke, be ready. Ukwe tayari. Amen. Hallelujah. Amen. Praise God. Amen. That is the word of today. Hiyo ndio neno la siku ya leo. Is there any question? Kuna swali yoyote? Is there any difficulty? Kuna ugumu wote mahali fulani? Mama Nyaki, any cash question? Sorry, let's say any cash. Any swali? If there is no in the conversation, the question. Kama hakuna swali, any question? You are getting well. Because our church is a school. Next Sunday I will ask you what I teach you today. So that's why I ask you questions. Don't forget it. Put it back. If there is no question, let's send them. Kwa hiyo kama hakuna swali, tusimame. Yes, mama ni akisoma mama, there is a question here, so can you sit please? Tuweza tukakaa kidogo tafadhali? Yes, mama, can you have a seat please? Tuweza tukakaa samani? Yes. Yes. The Bible says, Biblia inasema 11. Oh, samani swali alikuwa anauliza kwamba kuhusu haya mafundisho ambayo tunajifunza kwa ajili ya Pasaka, hakusikia kuhusu mvinyo ambao tulikuwa tunaongelea siku hiyo. Yeah, you know the wine, I'll teach it, all my spiritual father will teach it at the precise time. Kuhusu mvinyo nitafundisha au baba wangu wa kiroho atafundisha katika siku zinakuja. What is the meaning of the wine? Atafundisha maana ya mvinyo. But for these people here, kwa hao watu hapa, God did not mention the wine. Kwa hao wana wa Misri, Mungu hakugusia kuhusu mvinyo. He mentioned about the unleavened bread. Aliongelea kuhusu mkate usio na chachu. And what? Unleavened bread, salad ya uchungu, na nyama ya kupitishwa kwa moto. Yeah. So those three things, the unleavened bread, yani mkate sio na chachu, roast meat on fire, nyama ya kuchoma kwa moto, and the bitter salad, na salad za uchungu. I think those things, you know the meaning of them. Unajua maana ya hiyo.
You know the meaning of them. So that's it. About the wine, when we talk about the feast of the Lord, that was the feast of the Lord to the Israelites. Hiyo ilikuwa feast, Passover. Feast means our feast, the feast. Hiyo ilikuwa ni pas, yani Pasaka au useme pa kupita kwa Yesu kwa wana wa Israel. The feast means a ceremony. Yani sherehe, sherehe. Yeah. So, now the time will come when we teach about that what Jesus did before him to depart from his father. To depart, sorry, from his father. Can I say something? According to what Mama Nyaki said, I think she was trying to say about the way Jesus was having the supper with the 12 disciples. Because I remember that's when they talk about the wine and the bread. So I think that's what you want to hear. Yeah, so this it was different things. Okay. Yeah. So when Jesus was giving, what he said, respect this bread is what? My body. Yes, my flesh, yeah. And then take this wine as a symbol of what? My blood. Or the blood, yes. Jesus, when we are doing... another teaching. Next. So when we are doing that, the blood, the wine is the blood of Jesus when he was on the cross. When that man come and put the arrow in his body, the blood came out. Wakati Yesu alikuwa msalabani, wakamchoma mkuki ubavoni, damu ikamtoka. And he said, he shouted and said, oh, he recognized that, this is the Messiah really. Because he was blind. Na akagundua sema kwamba, huyu ni Mesia kweli kweli. It was blood and water. Na ile damu ikamfanya aone kwa sababu alikuwa kiziwi. But for now, understand that it was the blood of Jesus. And Revelation chapter 12, the Bible says, 11 if I don't mistake, the Bible says, they conquer him to the testimony of their way, their mouth, and to the blood. Alright? So, the blood of Jesus has a signification. Inakuwa na maana. That's why it says, drink this wine as my blood. Think as my blood. It's a wine, but it is my blood. Yani ilikuwa ni mvinyo, lakini ilikuwa ni damu ya Yesu Kristo. So, but the bread like my flesh. Na kula mkate kama mwili wangu. And you already know about the bread. Na ushajua tayari maana ya mkate. And the wine means the blood. Na mvinyo inamaanisha damu. For now, understand that the wine means the blood for now. Yani kwa sasa, muelewe kwanza kwamba mvinyo ni damu. Sitaki kuchanganya mambo. Hallelujah. Amen. Thank you so much. I think on that question. Nafikiri hakuna umefresha na hayo. Okay, asante. Can we stand up, please? Samani, sasa simama. Thank you, Jesus, for such a word. Asante Mungu kwa neno hili. I want you to thank God for this word. Nataka mshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili. For what he has done. Kwa yale ambayo ameyafanya. In your life through this word. Ndani ya maisha yako kupitia neno hili. I know the Passover, they were teaching you otherwise when you were in Egypt. Najua kuhusu Pasaka walikuwa wanafundisha mambo mengine wakati mlikuwa bado Misri. But now you have understand. Lakini kwa sasa umeelewa. What really Passover. Yani Pasaka ni nini kweli kweli. So, now, say Lord, thank you. Kwa nisema Mungu asante. Lift up your hand, please. Inua mkono wako for such a word. Kwa neno hili. You have made me to discover. Sema asante kwa sababu neno hili imenifanya mimi nielewe. Your word. Nielewe neno lako. Glory to you. Sifa kwako. Worship and praise him, praise him. Thank you. Msifu Mungu, mshukuru Mungu. Thank you, thank you. Mshukuru Mungu. Pray in the name of Jesus. Omba kwa jina la Yesu.
we love you, Lord. We love you, Lord. We love you. Our Father in heaven,
Lève-toi et dis la paix. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Ne nous soumets point à la tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi seul qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour le siècle. De siècle. Amen. Can you clap for Jesus? Some noise for Jesus. Alléluia. Please, we have a seat. You are all around the world. God bless you for watching us. Go and bless well for Passover. Shalom. Thank you so much.